Today so happy. I'm happy. Yesterday you are just happy. What is not happening, my friend? Now happiness. Come over here. Happiness will kill me. Is that how I never come? Why are you so happy? Hey, bro, Omena, man. What? I want to bring Omena, bro. You see, Karibu, Gorogoro, Moja, bro. Yeah, man. Or Omena in a release. In a reduce stress. In a reduce depression. Kama kuna depressa, kani mwa, kula Omena. Omena, chakula mbaya haina duplicate. Yani haina copyright. Sindanuka moshi, boy. Hautanuka moshi. Eh? Alafu tena. Omena, hiyo Omena ukipika vizuri. Nataka kupika sahi. Nikatia niweke asali. Asali. Niweke njugu. Niweke turmeric. Niweke kitiroiko. Niweke nyanya. Niweke kitungu. Niweke garlic. Niweke kitangawisi. I'm bomb. Allah! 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 Jesus is Lord! Few minutes later. Fred! Yo, mena siku wacha hivi. Yo, mena siku wacha hivi. Yani watu wana nibeba ufala, naenda kuleta vitu zangu nipike nao, mena na nibeba ufala. Eh? Are you playing? What type of playing is this? You don't know why it's going on. 5 minutes later. Sasa sasa sito jamani kama jote hivi ni ugali ama ni uchoyo ama ni ya kuoga. Hizi ni uchoyo degree. Mimi mko na degree kwa uchoyo. Yini waje kuoga mani ya ugali shwa. Naweka besheni hapa. Which is which? Ana shida isuru. You are a mumu man.